Galia alikuwa anasema na muhariri wangu Nick Wambua. Akaniambia siri kwamba Daudi ni mtu ambaye nataka nije nifanye kazi naye, maana yake anataka kuanzisha kipute chake katika maeneo ya kule Ukambani. Labda mtakuwa mnafanya ushirikiano na Nick? Tunafanya ushirikiano na Nick, sio hata Nick peke yake, because we are even talking with the Sport Ministry of Kenya. We want sponsor the tournaments, and we are even talking with the other counties so that we can sponsor the tournament. Then we select players from that tournament na tupeleke nje waende wapate kazi ya talanta yao.